Bana, kufuatia maneno ambayo yalikuwa yamesambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Instagram kuhusiana na kushindanishwa kwa ngoma ya Shuu na ngoma ya Single Again ya kwake Harmonize, kwamba ngoma gani ambayo imeenda sana kimataifa. Sasa Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kufunguka na kama kupiga kijembe fulani hivi kuhusiana na yale maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa na baadhi ya watu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno yafuatayo. Namnukuu. We still have 2 months to replace this smash global hit song. Before 2024, go back to school and hit the studio sub. Uongo hausaidi. This is the best, first and biggest English song. Out here is African knockup. Jaribu kuimba ngoma zenu za Kiswa English, Singida muone. Hivi kwa nini wanajifanya kama hawajui? Akaweka emoji flani hivi za kucheka. Akaendelea kusema, anyways, siongei tena. Remix featuring Ruger Official, link on bio. Bado hamuogopi tu. Mwisho wa kunukuu. Hapa ni designed kwamba Harmonize alikuwa anajaribu kuweka sawa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na baadhi ya watu kuhusiana na ngoma ya Shuu na ngoma yake ya Single Again, ngoma ambayo kwa kweli imeonyesha ukubwa mkubwa sana baada ya kutamba kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivyo hivyo hata kwenye ngoma ya Shuu ya kwake Diamond Platinumz aliyoimba na msanii kutoka nchini Afrika Kusini. Pia ni ngoma ambayo imezidi kufanya vizuri kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kumekuwa na ubishani mkubwa sana kuhusiana na mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania kuhusiana na ngoma hizi mbili. Ndivyo hivyo Harmonize ambavyo amekuja kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika maneno ambayo nimekusomea hapo juu. Sasa vile vile kupitia kwenye Insta story yake, Harmonize aliweza kuposti picha ambayo ina nyimbo 20 ambazo zimeenda viral sana hapa Afrika. Sasa Harmonize bwana akaandika maneno yafuatayo. Almost month now, Single Again on top 20 viral hits Africa. Hii imeenda sana. The only East African song that going viral at Spotify Africa. Say so, hakikisha uongo. Na hapa kuna baadhi ya ngoma ambazo ziko hapa. Kuna Terminator ya Kim Promise, kuna Ngozi ya Crayon Air na Area Star, kuna Butter My Bridi, kuna ngoma ya Ruga, kuna Love Boy, kuna God Sing, kuna Chami, kuna Rema, kuna Single Again ya Harmonize, kuna nyimbo nyingi kama ya Phil Davido, Lona the Top ya Sake na ngoma nyingine nyingi. Sasa ngoma Harmonize hapa inaonekana ni ngoma ambayo imeenda viral. Kwa hiyo ameamua pia kupitisha baadhi ya maneno kuhusiana na maneno ambayo yamekuwa kizungumzwa na baadhi ya mashabiki wa muziki na hata watu wengine maarufu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine zaidi kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea kubishani wa ngoma hizi ya Shuu pamoja na Single Again, endelea kusalia nasi ZTV kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.